ma wa mi lele. Yes, uni wangu wa uzima wa milele. I can't hear you. You need to. Yes, uni wangu baba wa uzima wa milele. Ni wangu wa uzima wa milele. Okay, which one are you leading? Which one are you singing? Which one are you leading? Which one are you leading? You. Which one are you leading? No. Wote mlio katika mtandao, wale walioko nje, na wakaribisha katika mkutano huu wa Kiswahili katika jina la Yesu, na nyinyi wote mlioko pale na wakaribisha, na Mungu atawabariki, mtu Mungu atafanya maajabu katika jina. Hebu kwaya waendelee na kuimba. Start a song. Yes, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu baba wa uzima wa milele. Anatupenda baba wa uzima wa milele. Anatujali baba wa uzima wa milele. Wa uzima. Wa uzima wa milele. Yeye ni baba wangu wa uzima wa milele. Yeye mokozi wangu wa uzima wa milele. Yeye ni mokozi wa uzima wa milele. Yeye ni kimbilio ma uzima wa milele. Wa upendo. Wa uzima. Yeye ni baba wa uzima wa milele. Yeye ni mokozi wangu wa uzima wa milele. Yeye ni mponyaji wangu wa uzima wa milele. Yeye ndiye baba wangu wa uzima wa milele. Wa uzima. Mokozi. Yeye ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Roho Mtakatifu wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele. Praise the Lord. God bless you. Hallelujah. Amen and
Dami wa Yesu imongu guvu guvu ya jabu msalabani mwa Yesu guvu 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 ya jabu Yajabu dami a Yesu imonguvu guvu guvu yajabu msalabani mwa Yesu upendo upendo wajabu Wajabu dami mwa Yesu una upendo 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 wajabu msalabani mwa Yesu uponyaji uponyaji wajabu Dami mwa Yesu Mponyaji, ponyaji, ponyaji wajabu Msalabani mwa Yesu Ya Yesu Damu ya ye Damu ya Yesu Damu ya Yesu Usafisha kabisa Ya ye Damu ya Yesu Damu Ya Yesu Damu ya Yesu Usafisha kabisa of the Lamb. Power, wonder, working power in the blood of the Lamb. Good with power, power, wonder, working power in the precious blood of Hallelujah. Thank you.
Kila
Yesu umwaminifu Bwana umwaminifu Bwana umwaminifu Bwana si siku moja ni kila saa umwaminifu Mwaminifu Bwana. Hallelujah. Bwana ni mwaminifu. Amen. Kila siku na kila saa Yesu ni mwaminifu. Hallelujah. His faithfulness is for everlasting. Hallelujah. Amen. Bwana sifiwe. Ni wakati mwingine tena tumekuja mbele za Mungu katika hii Swahili service siku ya leo tunabarikisha neno la Mungu kwa sababu amekuwa faithful kwa kila mtu kwa kila mmoja wetu tumeona Mungu akiwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa yale yote ametutendea. Tunamwambia ni asanti kwa sababu amekuwa pamoja nasi. Tumeona mkono wake na tunashukuru jina lake kwa sababu yeye ni Mungu pamoja nasi. Hakuna Mungu kama yeye. Wakati huu tunapoenda mbele za Mungu na hivi tuanze mkutano wetu wa Swahili service popote ulipo tunakukaribisha. Ulipo popote unapotutazamia Mungu akubariki na akuwezeshe hata siku nyingine tena ukakuja kanisani na ukabarikiwa pamoja nasi. Na ninajua kwamba hata pahali ulipo Mungu atakubariki siku ya leo na utasikia neno lake kutoka kwa mhubiri wetu na ninajua utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuko Authentic City Church alongside. Ukija hapa utatukuta na utabarikiwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki. Tutaanza na maombi na ili tuendelee na mkutano wetu kwa sababu Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa na atakutendea mema na utasimama na utajua kwamba kweli Yesu ni Mungu pamoja nasi katika jina la Yesu. Hebu na tuombe. Bwana tunakushukuru jioni ya leo, tunasema ni asanti kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ndiye unayetuongoza, wewe ndiye unayetupigania, wewe ndiye unayetupa nguvu ya kuendelea na maisha tulio nayo. Baba siku ya leo tunasema ni asanti kwa sababu tumeona mkono wako. Jina lako linuliwe, litukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu pamoja na watu wako. Leo siku ya leo Baba tunasema ni asanti kwa yale yote umetutendea. Asanti kwa kubariki familia zetu, asanti kwa kubariki kanisa hili, asanti kwa kubariki wale wote wanaotutazamia, asanti kwa sababu ya kubariki hata wale waliopo kanisani. Bwana tunasema ni asanti kwa yote kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunakushukuru na tunakuinua. Tunaomba kwamba Bwana ukaenenda pamoja nasi kila siku na kila saa, na ili tukasimama katika jina la Yesu Kristo, na ili tukatazamia mbinguni, na ili tukaona mkono wako ukituongoza, na ili siku yenye Yesu atadhihirishwa tutamuona na tutaonana na yeye uso kwa uso, kwa sababu yeye ndiye tunayetazamia katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tunabarikisha mhubiri wetu anaponena neno lako. Bwana ukampaka mafuta ya Roho Mtakatifu na ili akanena yale yanatoka kwako. Ukaweka neno
neno katika mdomo wake na yeye akatoa kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Jina lako linuliwe na litukuzwe. Baba ni asante kwa sababu u Mungu pamoja nasi. Nabarikisha na hata kwaya yetu. Baba ukaibariki, ukatuwezesha na hata kukuimbia vyema na hata tukainuka tukasema kwamba kweli tumekuona na tumekushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Oh God is good. Bless you kwaya, Mungu wabariki sana. Asanteni kwa siku ya leo, Mungu wabariki na azidishie. God bless you so much. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tupige makofi wanakwaya wanapotoka. Tunashukuru Bwana sababu ya wale. Asanteni sababu ya huduma yenyu ya ajabu. Na Mungu wa uzima awabariki. Hakuna tendo ambalo utatenda kama umejawa na uwezo wa Mungu haitalipwa. So God will bless you in this. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mungu wa uzima awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Wale walioko nyumbani na wale walioko kanisani, nashukuru Mungu sababu ya siku ya leo. Ni siku ya baraka, ni siku ya ujumbe wake leo. Bwana asifiwe sana. Kama tunapoendelea na kichwa chetu cha kuwezeshwa kwa athari. Praise the name of the Lord. Hii ni wiki ya tatu ya mwezi huu wa tano. Nashukuru Bwana sababu ya uweza wake wa ajabu ambaye yeye ametubariki nao, ametuweka uhai tangu mwaka uanze, na sasa tuna wewe una afya na mimi nina afya, na nashukuru Mungu sababu yeye amekuwa mwaminifu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na ujumbe wetu. Nyote tufungue katika Matendo ya Mitume 1:8. Na Biblia inasema ya kwamba, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwamba Biblia inatuambia kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwajia nyinyi, mtakuwa tapokea nguvu. Praise the name of the Lord. Tunaendelea na kichwa cha kueleshwa na athari. Hallelujah. Tuko katika vile tulikuwa mwezi huu wote tunaongea juu ya mwezi wa Pentecosti. Hallelujah. Tumeumbwa kuleta mabadiliko.
Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakuweka nguvu na wewe unaleta mabadiliko. Hallelujah, tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Anatuwezesha kupata nguvu. Kama tulivyosoma wiki iliyopita, nguvu za Mungu zinatuwezesha kuwa na nguvu. Nguvu za Mungu zinatuwezesha kuwa na nguvu. Praise the name of the Lord. Chochote chanzo cha nguvu ni yenu, chanzo cha nguvu yako, chanzo cha nguvu yao yangu. Kama wewe ni mwaminifu, kama wewe ni mwokovu, umekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ni Roho Mtakatifu. Haleluya, mahitaji yote yako yatapatikana na katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mmoja, hakuna roho watakatifu, ni Roho Mtakatifu ambaye ni roho mmoja, anaye neema saba ya, za utenda kazi. Saba ni nambali ya ukamilifu, kama tulivyosikia katika wiki iliyopita ya kwamba saba ni nambali ya ukamilifu. Kwa hivyo maisha yetu ikiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, maisha yetu inakuwa makamilifu. Ukiwa na uwezo, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiisha kuja jani yako, Biblia inasema kwamba na mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu akiwajia. Kwa hivyo wewe Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe una nguvu. Praise the name of the Lord. Isaya 11 aya ya kwanza na pili. Basi litatokea chipukizi katika shina la Jesse, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda. Tawi litakapo toka ndani ya hiyo la hiyo shina litazaa matunda, na Roho wa Bwana atakaa juu yake. Hii haya maneno yalikuwa yanongea juu ya Yesu, sababu Yesu ni uzao wa Jesse. Anasema katika lile tawi litazaa matunda. Roho wa Bwana atakaa juu yake. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Mungu. Neema saba za Mungu ni hizo tumesikia hapo kwanza, kwamba ni Roho wa Bwana. Kwanza ni Roho wa Bwana, the Spirit of the Lord, roho wa hekima na roho wa ufahamu, tena ni roho wa shauri, roho wa uweza na roho wa maarifa, na saba ni roho wa kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hizi saba ndizo zinafanya kazi katika nguvu za Mungu na zinabadilisha mwanadamu. Wiki iliyopita tuliongea juu ya Roho wa Bwana una nguvu, nguvu ambazo zinatokana na Roho wa Bwana. Wiki hii tutaangazia kwa Roho wa Bwana ana hekima, Roho wa Bwana ana maarifa, na Roho wa Bwana ana ufahamu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ni uwezo kuwa, ni uwezo kuwa na maarifa. Hekima ni uwezo wa kuwa na maarifa. Ukiwa na maarifa, wewe una hekima. Ili upate maarifa, lazima uwe na ufahamu. Lazima ufahamu ili upate maarifa. Na hiyo maarifa inaleta hekima. Habari, ufahamu hubadilisha habari kuwa maarifa. Hekima hubadilisha maarifa kuwa faida. Praise the name of the Lord. Na hiyo faida ni faida gani? Faida ya maarifa huhifadhi. Maarifa inakuwa inahifadhi. Hosea 4 haya yake ya 6. Biblia yasema ya kwamba watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, nami mimi nitasahau watoto wako.
praise the name of the Lord. Watu wangu, si watu wote. Kwa hivyo wewe ni mtu wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo lazima ujifunze kuwa na maarifa. Kuna maarifa katika kila hali ya maisha, maarifa katika uguzi. Ukiwa huwezi ugua, huwezi uguza mtu, huwezi kwenda kumtipu mtu kama wewe huna maarifa ya uguzi. Huwezi maarifa katika uongozi. Huwezi ongoza mtu ukiwa kama huna maarifa ya uongozi. Lazima uwe na ile maarifa na hekima ya kuongoza watu ili ujue venye wanastahili kuongozwa na njia zipi inaongozwa katika afya vile vile. Wewe na hata katika masomo, kuna maarifa katika masomo. Ndoa ina maarifa. Lazima ujue upendo katika familia, katika ndoa. Uwe ujue upendo ambao unalingana na yule mtu ambaye mnakaa na yeye. Haleluya. Tena kuna ule, haleluya, kuna ile ya kiroho, kuna ile maarifa katika kilo ambao unatokana na Roho Mtakatifu. Na tena kuna taaruma mbalimbali ambazo roho, maarifa hupatikana. Maarifa ni habari. Mkiwa na maarifa, lazima unakuwa na habari njema inayofaa, habari inayoongoza. Ukiwa na mahabari ambayo hiyo ni maarifa, vile uwezi ongoza watu kwa njia mbaya na uwe una maarifa. Una maarifa sababu unaongoza kwa njia nzuri, njia taratibu, njia ambayo ina mabadiliko. Ukiwa na maarifa unaongoza na watu nao wanabadilika. Unaongea na watu wanabadilika. Ukiwa na maarifa, maarifa unaongea na watu ama unawelekeza kwa njia ya wema, si ya njia ya uharibifu. Unawelekea kwa njia ya wema na njia njema. Praise the name of the Lord. Maarifa huongeza hekima. Ukiwa na maarifa, wewe hekima yako inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa utafutwa. Lazima utafute maarifa. Maarifa unaenda kusomi. Maarifa unaenda kufunzwa. Maarifa unaenda kuwa trained ili ujue uwe na maarifa. Lazima kuna mwingine ako juu yako ambaye anakufunza, ambaye unamfuata. Na sisi sasa tunamfuata Yesu Kristo ambaye ni ndugu wetu wa kwanza katika wokovu. Na sisi maarifa ya kiroho ambayo ni Roho Mtakatifu ambaye alituambia nitawatumia msaidizi. Huyo msaidizi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima hujenga. Hekima hujenga. Wisdom builds. Praise the name of the Lord. Katika Proverbs, Biblia inasema kwamba 24:3-4 inasema kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika. Kwa maarifa nyumba yote ujazwa vitu vyote vya dhamani na vya kupendeza. Tumeambiwa kwamba nyumba hujengwa kwa hekima. Huwezi enda kujenga nyumba, utoke tu uende ujenge nyumba kama hii. Wewe lazima uwe na hekima. Lazima uwe na uwezo, usomi ambao umesomea ujenzi. Biblia inakuambia kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika. Na unafahamu venye unataka ijengwe na venye unataka ikae nyumba, hata nyumba yako. Praise the name of the Lord. Na haya ina inasema na kwa maarifa nyumba yake hujazwa na vitu vyote vya dhamani. Haleluya. Vitu ambazo zinawekwa kwa nyumba yako vya dhamani zinatokana na wewe peke yake. Sababu wewe utakuwa na maarifa, unajua ni nini unataka, ni nini unahitaji, unaweka kwa nyumba yako. Kwa hivyo kwa maarifa nyumba vitu vyote vinajazwa vizuri vya dhamana na vitu vya kupendeza katika ile nyumba. Katika Proverbs inasema kwamba bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Bora hekima. Kwa hivyo jipatie hekima. Kwa hivyo ukitaka hekima, wewe jipatie.
chanzo cha hekima ni kupata hekima. Ukipata hekima, wewe unakuwa na hekima. Sababu sio kitu ambayo inatoroka ama inatoka kutoka kwako. Ni lazima uelewa hekima ulivyo nayo ama ulio nayo. Ili uweze kuelewa majira haya tulio. Katika majira haya tulio, wakati huu tulipo, lazima uwe na hekima ili uweze kuishi ama kuendeleza maisha yako katika waneno la Bwana jinsi lilivyo. Praise the name of the Lord. Roho Mtakatifu ni roho wa hekima. Katika Waefeso 1:17-19, Mungu anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho wa hekima, na ya ufunuo katika ujue yeye. Yani Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho wa hekima. Roho wa hekima ambao unatokana na Mungu mwenyewe, wa Roho Mtakatifu, sababu ni msaidizi, ata ili mjue ufunuo wake ulio katika yeye. Macho, Biblia inasema kwamba katika Hoya 18, macho ya mioyo yenu itiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu na wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. 17:19 inasema, na ubora wa ukuu uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ilivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Paulo alikuwa anaomba, akasema ya kwamba Mungu awape, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape hekima. Hekima kwa hivyo inatokana na Mungu mwenyewe. Lazima ujitafutie hekima ambayo inatokana na Mungu mwenyewe, na ufunuo. Ufunuo kwamba macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Kwa hivyo mioyo yenu inaweza kuwa ina macho. Mioyo yako, moyo wako una macho. Paulo akasema mioyo yenu itiwe nuru. Kwa hivyo anasema kuna macho. Kwa hivyo moyo wako una macho. Na pengine macho hayo hayana nuru. Hayana uwezo wa kumjua Mungu. Hayana uwezo wa kutafakari maneno ya Mungu. Lakini Paulo akasema kwamba macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Kwa hivyo macho ya mioyo yenu ikitiwa nuru, mtajua tumaini la mwito wako jinsi ulivyo, venye umeitwa, chanzo chako, kene Mungu amekuumbia, wewe utajua. Lakini kama hujui, ni kusema macho ya moyo wako haijawekwa nuru. Sasa naomba kwamba Mungu akusaidie ili umuombe macho ya moyo wako itiwe nuru. Na ikitiwa nuru, utayaona mambo tofauti na venye unayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwito wake jinsi ulivyo. Akasema na ikitiwa nuru, utaona mwito wako wake jinsi ulivyo juu yako, na utajiri wa utakatifu ulivyo. Venye Mungu yuko tajiri katika mambo yale yote, hata mambo yale unapitia, yale mambo yamekushinda, utaona ukuu na nguvu za Mungu ambazo ziko katika huu utajiri wa Mungu, wa Mungu wetu. Hallelujah. Na utajiri wa utukufu wake ulivyo. Mungu wetu ni mtakatifu na ana utajiri wa ajabu, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Na kuonyeshana, ukiwa na nuru, macho yako ikiwa na nuru, macho yako ya ndani ikiona, wewe utaona ukuu wa Mungu venye ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wako, ya kwamba Mungu wetu ni muweza. Mungu wetu ni muweza. Kuna ipo inaitwa Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aweza yo, ati untaona ukuu wa Mungu, sababu Yesu ni muweza, Mungu wetu ni muweza, aweza yote. Na ndani, anasema naelewa kwa ndani ya wale wa mwaminio ulivyo. Na hiyo uweza wa Mungu utadhihirisha katika yeye, sababu wewe kama umemwamini utadhihirisha katika yeye kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. Yeye atatenda, haleluya, kulingana na nguvu na uweza wake. Mungu wetu ana uwezo wote, nao anaweza kukutunikia macho yako ikiangaziwa iwe na nuru. Tena Mungu atafanya kazi ndani yako, na ili uweza wake na nguvu zake zidhirike katika wewe. Watu wakiwa ulimwenguni, watu wakiwa pale nje, rafiki zako, wataona Mungu venye amekusaidia. Nguvu za Mungu zinadhihirika, mambo ambayo wewe huyawezi kutenda, Mungu wa uzima anayatenda juu yako, anayatenda kwako, na watu wanajua kweli huyu ni Mungu ambaye ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni ya kwamba hekima hutukuza, hekima, wisdom promotes. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamini atafanikiwa popote. Kama unaamini, kama unamkubali Yesu, kama unamuogopa Mungu, kama unamjua Mungu, kama unamtumainia Mungu, kama macho yako iko kwa Mungu, kama nuru yako ya roho imeangaziwa neno la Mungu, utafanikiwa. Utakuwa na hekima, utainuka, utainuka juu kwa kusaidia. Kama unasaidia wengine, kama una hekima na unasaidia wengine, ni kuonyesha na wewe unajua ya kwamba Mungu nguvu zile unazo, hela hizo uko nazo, mambo yale uko nayo si yako tu peke yake, ni mambo ambayo utasaidia mwingine. Na hiyo inaonyeshana ni hekima, na wewe umeinuliwa na Mungu kwa kusaidia wengine. Yusufu alitafsiri ndoto ya Farao. Wakati Farao wakati mmoja ndoto Farao aliota ndoto na Yusufu alikuwa gerezani. Alafu ndoto hilo hakuna mwenye angeweza kutafsiri. Kwa hivyo mtu mmoja akasema kuna mtu ambaye yuko gerezani na anaweza kutafsiri. Kwa hivyo Yusufu akakuja akatafsiri ile ndoto. Na ile ndoto, wakati alikuwa anatafsiria ndoto kwa mfalme, alikuwa anajitafsiria ndoto yake mwenyewe, sababu alikuwa ameota. Mwanzoni alikuwa akiwa kijana, alikuwa ameota ya kwamba yeye na ndugu zake watakuja wamuinamie. Na hiyo wakati alitafsiri ile ndoto, yele alikuwa anatafsiria maisha yake. Haleluya. Na kutoka wakati alitafsiri ile ndoto, maisha yake ikabadilika. Maisha yake ikaanza kuwa laini. Akatoka kutoka gereza, akakuja siku ya pili alikuwa ni mmoja wakuu wa uongozi katika Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasi na Farao mwenyewe, Yusufu alikuwa wa juu zaidi. Unaposaidia wengine unajisaidia. Wakati Yusufu alikuwa anasaidia nchi ya Misri, yeye alikuwa anatimiza ndoto yake. Hata siku ya leo, wakati unasaidia mwingine, wakati unatafsiri ndoto ya yule mwingine, pengine mtu anasema hana kitu cha kukula, pengine mtu anasema hana venye ataenda kazini ama atatoka kwa nyumba. Wakati unatimiza ile ndoto, naye Bwana atakuja kutimiza ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo si ndoto ya yule mwingine, sio haja ya yule mwingine unasaidia, lakini wewe unasaidia wewe mwenyewe. Zingatia, tena anazingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jambo lingine ni kusema Danieli, tena hiyo ni mfano mwingine. Danieli alitenda yaliyofaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa
naye Mungu akawa upande wa Daniel. Alitenda mambo mazuri, alizingatia wokovu katika kuwa na uungu wake, kutenda yaliyompendeza Mungu, naye Mungu akawa upande wake. Wakati alikuwa upande wake, yeye alisaidiwa na Mungu, yeye alifanywa kuwa mkuu, yeye aliongozwa hata hakuenda. Wakati alitupwa katika tanuru ya moto, yeye hakuchomeka. Mungu alikuwa upande wake. Wewe uko pengine tanuru, katika tanuru ya moto, lakini Mungu wako yuko pamoja nawe. Ni wakati wako kuzingatia kutenda neno njema, kutenda mambo yanayofaa, alafu Mungu atakuwa upande wako. Mungu atakusaidia, Mungu atakutendea maajabu, Mungu atakuwa pandi ama wakati shida imekuzingira, Mungu atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni unafurahia wewe vile ulivyo. Wakati ukitaka Mungu akubariki, Mungu aende pamoja nawe. Usijifanye mwingine. Wewe kaa peke yako. Kaa vile ulivyo. Usijibadilishe. Hakuna wewe mwingine. Wewe duniani. Hakuna wewe mwingine. Hakuna, inaweza kuwa majina inafanana. Hakuna, maumbile pengine inafanana, wewe ni mama ama ni kijana, mwanaume. Lakini hakuna mwingine. Hata DNA. Mungu ni muumba wa ajabu. DNA ilifunuliwa juzi ya kusema ya kwamba wewe, hakuna mtu mwingine kama wewe duniani. Wewe ni wa kipekee. Mimi ni wa kipekee. Hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utofauti na mtu mwingine. Hata mkizaliwa mapacha, wewe utofauti na mwingine. Haleluya. Mambo yako ni tofauti. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Hakutupendi sote, anakupenda wewe kama binadamu. Usiwe na wewe si wa kawaida. Tenda mambo yote kwa kujitolea. Unajitolea sababu wewe ni wakati huu uko nao. Wewe ni wa kipekee. Hakuna mwingine uko pamoja naye. Mambo yako ni ya kipekee. Utenda mambo yako kwa kujitolea. Jambo lingine, usikate tamaa hata kama mambo ni magumu namna gani. Hata kama mambo ni magumu namna gani. Wakati huu Mungu ametusaidia, corona imeenda chini. Lakini watu wengine walikuwa kwa shida. Hata sasa wako kwa shida. Nchi zetu na zile zingine kama India kuna shida kuu. Lakini nakwambia kwamba Mungu wetu anakusaidia hata kama mambo ni magumu namna gani. Huu ni usiku. Kama unapitia kwa jambo lolote, ni usiku tu na kutakucha. Usiku utakwisha. Hakuna usiku unakaa milele. Usiku unakwisha na asubuhi itaonekana. Kuna jua, kuna mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maisha yako unayopitia, jua ya kwamba Roho Mtakatifu atakuongoza. Hata kama unapitia katika giza lipi, ujue ya kwamba mchana inafika. Na mchana ikifika, kuna kuwa na nuru. Wewe utajiona, wewe utaona njia, mambo yato utayaona. Utaona njia kupitia, utakuwa na mwanga katika lile jambo, na Mungu atakusaidia. Ni usiku tu. Kwa hivyo usimame imara kama wewe. Haijalishi umetupwa, haijalishi uliwachiwa watoto na mume akaenda. Huwajii kama wewe uliwachiwa watoto na mke akaenda. Hujalishi kama mambo yako haiendi vizuri. Na kuambia ya kwamba asubuhi inafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna jambo lolote litazuia asubuhi ifike. Sababu saa bado inaendelea. Saa bado inaendelea. Na wakati saa inaendelea, haijasimama. Wakati hausimami. Kwa hivyo usiku huu, usiku wa mambo yale uko nayo, unakwisha. Na Mungu anakuletea nuru. Na Biblia inasema ya kwamba baraka za Mungu ni jipya kila asubuhi. Kwa hivyo hii asubuhi inafika. Ndugu na dada pahali ulipo, wewe tenda wema. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
lenga kutenda wema kila wakati. Hallelujah. Katika utendacho ni kwa faida yako. Ukitenda yale yote unatenda ni kwa faida yako. Si faida ya yule unasaidia. Si kwa faida ya yale unatenda. Si faida ya kanisa. Si faida ya jamii. Ni kwa faida yako. Sababu wewe unapotenda mema, wewe unajitendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia kwamba Yusufu wakati alitafsiri ndoto, yeye alikuwa na tafsiri ndoto yake ya kwamba siku moja alikuwa ameota atakuwa ameongoza ndugu zake, naye alikuwa kijana na wale walikuwa wakubwa watakuwa kumuinamia. Hata waliposikia ya kwamba yeye anaota, siku moja akawapelekea chakula, wakasema huyu mwenye ndoto anakuja, tutamuua tujue ndoto yake itamfikisha wapi. Lakini nakueleza ya kwamba mwenye ndoto hafi. Mwenye ndoto hafi. Kama una ndoto, wewe hufi, utaishi mpaka ndoto ile itimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe utakuwa, hata kama unapitia shida gani, ile ndoto yako shikilia tu. Ukishikilia, endelea kutimiza ndoto ya wale wengine. Na wakati unatimiza ndoto ya wale wengine, ndoto yako inatimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hekima haizuiliki. Hekima haizuiliki. Biblia inasema kwamba katika Danieli 3:5, basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Alikuwa na roho bora. Danieli alikuwa na roho bora. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Mungu, yeye alikuwa na roho bora. Kuwa na roho bora, kuwa na roho safi. Roho inapenda watu. Roho ambayo haina kiburi. Roho ambayo haijipendi. Naye Danieli alikuwa na roho bora. Naye mfalme kazimu kumweka juu ya ufalme wote, akamweka juu. Biblia inasema katika haya 4 kwa mabasi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumstaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Wao walimtafuta wakati mfalme alimuinua. Wale watu wa dunia lile walitafuta venye watatafuta hatia juu yake. Biblia inasema hawakupata. Haya 5 inasema ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu pasipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Wakasema hatuwezi pata. Huyu ni mtu mwaminifu, huyu ni mtu mkamilifu, hatuwezi pata shida yoyote. Hatuwezi pata tutamshtaki namna gani, ila tu kwa sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo walimtafuta kwa sheria ya Mungu wake. Hallelujah. Alafu akasema, akampeleka kwa mfalme ya kwamba yeye anaabudu Mungu, wakati yeye mfalme alikuwa anataka yeye Mungu wake aabudiwe. Hallelujah. Na hiyo tu sheria. Kama wewe utapatikana na sheria tu ya kuabudu Mungu yako, ya kutenda mema, jua ya kwamba Mungu atakusaidia. Dunia wakati ilimpeleka Danieli katika tunuru la simba, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu alimtetea. Alifunga vinywa vya simba na hao hawakumguza. Anasema ya kwamba wale watu wakati walitupwa, hata wako wanaguza chini, walikuwa naruliwa na kufa. Na lakini Danieli alilala pale.
na wale simba na wakumguza. Kwa hivyo Mungu ata tutetea. Hata kama watatafuta mambo ya kustaki sisi, Mungu wa uzima atakutetea. Mungu wa uzima atanitetea. Mungu wa uzima atakuangalia shida zako na mambo yako. Wewe atakutetea. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ni hekima huhifadhi hatima. Wisdom preserves destiny. Kwa hivyo hatima yako, your destiny, hatima yako, Mungu ameitengeneza. Ukiwa na hekima, wewe hatima yako, Mungu ni dhahili. Bwana asifiwe sana. Katika Mathayo 7 24-27 Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuifanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kila aisikaye hili neno na kuishika atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Wakati alijenga nyumba yake kwenye mwamba, Biblia inasema 25, mvua ikanyesha, mafuriko ikaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake uliwekwa juu ya mwamba. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakati alijenga, mwenye kusikia hili neno na kulishika, atafananishwa na mtu ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Mtu ambaye amejenga nyumba yake kwa Yesu Kristo. Mvua itakuja, mvua ikaja, mafuriko ikaja, COVID ikakuja, pepo zikavuna, ikavuma, watu wakasema, wakatutia uoga. Haleluya. Lakini nyumba haikuanguka. Haleluya. Haikuanguka. Nyumba yako ndugu yangu haikuanguka. Nyumba yangu haikuanguka. Kwa nini? Sababu umejenga msingi wako kwenye mwamba. Mwamba ambao ni Yesu Kristo. Umejenga msingi wako. Biblia inasema haikuanguka. Kwa nini? Kwa sababu msingi wako ulijengwa kwenye mwamba. Praise the name of the Lord. Biblia 16 inasema, na kila asikiai maneno haya yangu asiyafanya atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa hivyo kama usikii neno hili, Biblia inasema kwamba unalinganishwa na kama mtu mpumbavu ambaye anajenga nyumba yake kwenye mchanga. Praise the name of the Lord. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja, pepo ikavuma, haleluya, zikapiga ile nyumba, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hivyo yale mambo yalikuta mwenye kusikia neno, ni yale tu yalimkuta yale ambaye hasikii. Kwa hivyo mvua inanyesha kwa kila mtu. Wakati shida inakuja kwa kila mtu. Haleluya. Mafuriko inakuja. Kuna mafuriko ya kushindwa na mambo mingi. Shida nyingi zinapata kila mtu. Na pepo zinavuma. Kuna mambo mingi ya kusukuma katika maisha. Unasukumwa katika ukuta. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba kama unalishika neno la Mungu, wewe huwezi anguka. Sababu una msingi. Una ambao umejenga wokovu wako kwalo. Kuna msingi ambao unajenga mambo yangu kwa Roho wa Mungu. Haleluya. Umejenga katika Yesu Kristo. Lakini kama hujajenga kwa Yesu Kristo, uanguka kwako kutakuwa kwa kubwa kabisa. Haleluya. Inasema nyumba ilianguka kwa uanguki mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni hekima inafanikisha. Haleluya. Kitabu cha Yoshua 1:8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kichwani mwako, isitoke katika mdomo mwako, bali yatafakari mchana na usiku, ili upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Yapate
kuyatenda na kuyafanya maneno yaliyoandikwa humu. Haleluya. Maana ndipo utafanikisha njia yako. Ukisikia na kuyatenda maneno ambayo yaandikwa katika kitabu cha Mungu, wewe Biblia inatuambia kwamba ndipo utafanikisha njia zako. Njia zako zitafanikiwa. Hata kama watu wanaona kama hujafanikiwa, njia zako, praise the name of the, zitafanikiwa. Kisha ndipo utastawi. You will progress. Utaendelea. You be ahead. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukisikia maneno ya kitabu cha Mungu na kuyashika na kuyafuata, wewe utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni roho wa hekima na roho wa ufahamu. Atakufanikisha. Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Basi fanaka zote zinatoka, zitatiririka kutoka kwa Roho Mtakatifu. Hekima zitatoroka, hata kama na ufahamu utatiririka. Maarifa yatatiririka katika mambo yote katika jina la Yesu. Haleluya, katika maisha yako. Kwa hivyo wewe utapata utakaso. Ukiwa na utakaso, Danieli alikuwa ametakasika na Mungu alimtetea. Tunajua watu wengi walitakasika, walikuwa wazuri na Mungu aliwatetea. Jambo la pili, wakati wendu unaendelea kuisha, na ni unyenyekevu. Katika Numbers 12:3, Biblia inasema kwamba basi huyu Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Mungu atakufanikisha. Mungu atakusaidia kama wewe ni mnyenyekevu. Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa mtu mnyenyekevu kabisa. Watu wengine si wanyenyekevu. Dunia hii si nyenyekevu. Lakini Biblia inasema kwamba siku zile, zama zile, Musa alikuwa mnyenyekevu na Mungu alimpatia hekima ya kuongoza Waisraeli. Katika Zaburi 113:7 inasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kwa hivyo Mungu, kwa sababu ya unyenyekevu wa Musa, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimjulisha Musa njia zake. Haleluya. Mungu atakujulisha njia zako ukiwa mnyenyekevu. Usiwe mwenye kiburi, usiwe mwenye kufanya mambo ya madharau. Wewe kuwa mnyenyekevu na Mungu atakujulisha njia zake. Jambo la pili, jambo lingine ni kutafakari, to meditate. Katika Zaburi 119:98-101 nasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Haleluya. Katika dunia ambayo tunaishi, tuna adui. Biblia inasema hapa kwamba maagizo yako, maagizo ya Mungu hunitia hekima. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Kwa hivyo adui wakati wanalete mambo ya uadui, maagizo ya Mungu ya natia huyu mtu wa Mungu hekima. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba maagizo ya Mungu ya kutie hekima kuliko shida zile uko nazo, kushida maadui wale wako nao. Haleluya. Maagizo yako o Mungu hunitia hekima kuliko adui zangu. Naomba maagizo ya Mungu ya kutia hekima. Wakati wa adui wanaleta uharibifu, maagizo ya Mungu ya kutia hekima. Wakati shida zinakuja, maagizo na maagizo ya Mungu, vile Mungu ameagizana na wewe, maagizo yake ya kwamba hata kuwacha, yeye yu pamoja nawe. Wakati utaingia kwenye shida, yeye atakutatulia ile shida. Maagizo ya Mungu hunitia hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuliko adui zangu.
adui wangu wana pronounce sana, wanaongea sana, lakini nafurahia kwamba maagizo yako pande hii na adui yuko pande hii, zote ni sababu tuko ulimwenguni tutakuwa na adui, upende usipende, lakini kuna maagizo. Praise the name of the Lord. Hayo maagizo yakikutia hekima, utajua venye utadeal na huyo adui, na wewe utafanikishwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa maana ninazo siku zote. Maadui na hekima na maagizo ya Bwana tuko nazo siku zote. Biblia inasema kwamba 99 ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako zazidi ndizo za nizifikiriazo. Praise the name of the Lord. Anafikiria maagizo ya Mungu, shuhuda. Wakati wakufunzi wako, wakati unafunzwa, unakuwa una hekima. Kwa nini? Sababu wewe unawazidi, sababu una shuhuda. Kuna mambo ambayo umepitia wale wakufunzi hawakupitia. Kwa hivyo wewe una shuhuda vile Mungu amekutendea, yale Baba amekufanyia, yale Bwana amekutolea kwayo. Kwa hivyo una ushuhuda uko zaidi ya wale. 100 nasema ninayo ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeashika mausia yako. Kama umeshika mausia ya Bwana, kama umeshika mambo yale Mungu amekuambia, wewe unakuwa mwenye ufahamu kuliko wazee, haijalishi miaka yako. Haleluya. Katika Timotheo Timotheo wa pili 3:16 katika linasema, katika kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa ufundisho, lafaa kwa kuonyesha watu makosa yao, kwa kuwa kuwaongoza na kwa kuadilisha katika hali, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine tumeambiwa hapo ya kwamba na kimya sababu wakati wetu umekwisha. Jambo lingine ni utoaji. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati inasema kwamba na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa na roho wa hekima, maana Musa alikuwa amemwekelea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiza akifanya kama Bwana alimwamuru Musa. Walifanya venye Bwana aliamuru Musa, sababu Musa alimwekelea mkono na hekima ikaingia ndani, sababu yeye alikuwa amewekwa uwezo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ni maombi. Lazima unaomba, Roho Mungu anakuomba na kupatia maombezi. Biblia inasema kwamba katika Yakobo 1:5-8, lakini watu wangu lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua za Mungu. Kama mtu akipungukiwa na hekima, sababu hekima inaweza pungua, lakini Biblia inatuambia, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu, apewe yote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hivyo ukiomba hekima utapata. Kama huna hekima, kuna mambo ambayo umepungukiwa nayo, ukiomba hekima utapata katika jina la Yesu. Haleluya. Na ukiomba, huu ni wakati wa Roho Mtakatifu, na nakwambia kwamba ukiomba hekima, Mungu atakupatia katika jina la Yesu. Katika Efeso 6:19 Biblia inasema kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho
mkikesha kwa mambo yote, kwa mambo hilo na huduma katika kuombea watakatifu wote. Lazima tuwe tukiombea watakatifu wote. Na jambo la mwisho ni meza ya Bwana. Lazima Biblia inasema kwamba ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani alitoa mkate akawabariki akaumega akawapa yakafunuliwa macho yao wakatambuliwa kisha akawatolea mbele zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuomba, ni vizuri kuwa na maombezi, kuomba wakati wowote. Roho Mtakatifu, wakati unaomba, wakati wowote, kuna nafasi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kila vile anajaza watu Roho Mtakatifu ni kuomba na unauliza nawe unapata Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika mambo yale unapitia, katika mambo yale yako ngumu na wewe, katika mambo yale ya kumekulemea, Mungu atakujaza na Roho Mtakatifu, atakujaza na nguvu zake. Nguvu za Mungu zina hekima, zima na maarifa, zina mambo ambayo yanakupeleka mbele. Kwa huu mwezi, wakati unaendelea kusikia neno la Mungu, mambo yatabadilika katika maisha yako. Wewe katika umeshindwa na yale mambo yako mbele zako, ama yamekukumba mambo ambayo unashindwa, lakini Roho Mtakatifu ambayo ni msaidizi atakupigania, atakusaidia, sababu Biblia inasema ya kwamba Roho msaidizi atakuja. Na wakati alikuja, wakati Yesu Kristo alienda, alikuja. Na wakati alikuja, sasa yuko pamoja nasi, yuko pamoja nawe. Je, umelemewa? Je, kuna shida ambayo uko nayo? Je, kuna mambo ambayo unashindwa nayo? Roho, mwite Roho Mtakatifu, na yeye atabadilisha maisha yako, atabadilisha mambo yako katika jina la Yesu. Uwezo wake utaonekana na wewe utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtu wa ajabu, utakuwa mtu umpenda Mungu, utakuwa mtu ambao ni wa ushindi. Hakuna jambo lolote ambalo litamshinda. Kuna wimbo inasema, hakuna lolote litamshinda Mungu, hakuna lolote ninaweza mshinda Mungu. Hiyo wimbo imepotea kiasi, lakini hakuna jambo lolote linaweza mshinda Mungu wetu. Haleluya. Ni jambo, nasema kwani, ni jambo lipi hilo yeye asiye liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, liseme, litaje, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Hakuna jambo yeye asiloliweza. Wewe kama uko pale nyumbani na umenisikia, kama una shida, jua ya kwamba una msaidizi. Kama hujaokoka, njoo kwa Yesu. Ukiingia kwa Yesu, yeye utapata msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atakusaidia kwa shida zako, mambo yako atakusaidia. Ukiwa na msaidizi, ukai kama huna, wewe una msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa pale, nataka uombe nyuma yangu ili usikie, useme maneno haya nyuma yangu. Useme, Bwana Yesu, naja mbele zako na kubali nimeokoka. Siku ya leo nimewacha dhambi, nimekubali wewe kuwa mwokozi wa maisha yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimebadilika,
Asanti kwa kuniokoa. Wacha ni kuombe. Baba, katika jina la Yesu, nina kushukuru sababu ya ndugu yangu na dadangu, sababu amekubali kuokoka. Ondoa jina lake kitabu cha hukumu, mwandike jina lake kitabu cha uzima. Ebu uweza wake wa Roho Mtakatifu utembee juu yake Bwana, na umsaidie katika hii safari, naye aonekane siku moja katika mji wa mbinguni. Asante Bwana kwa kumuokoa katika jina la Yesu. Amen na amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika mwisho wa mkutano wetu siku ya leo, na tukutane wiki ijayo, na Mungu atawabariki. Haleluya. Kuna wimbo tutamaliza naye, na inasema nina amani, nina amani. Praise the name of the Lord. Nina amani, nina amani, tangu nipokee Bwana Yesu. Nina amani, nina uzima, mani na uzima, tangu nipokee Bwana Yesu. Nina uzima, nina furaha, nina furaha, tangu nipokee Bwana Yesu. Nina furaha, nina mapenzi, nina mapenzi, penzi tangu nipokee Bwana Yesu. Nina mapenzi, nina upendo, nina upendo, pendo tangu nipokee Bwana Yesu. Nina upendo. Bariki sana.